Wadi wa Kingandole John Ogochi katika kijiji cha Shibale eneo bunge la Butula kaunti ya Busia baada ya baadhi ya wakilishi wadi katika eneo hilo kuelezea kutoridhishwa na utendakazi wa serikali ya kaunti hiyo. Cheche za maneno zilichipuka baada ya mwakilishi wadi wa Marachi ya Kati Shadrack Masinde na mwenzake wa Marachi Magharibi Simon Maina Kuria walipokashifu serikali ya kaunti ya Busia kwa madai ya utendakazi duni ambao umepelekea wenyeji kukosa huduma bora. Wanaandika kazi, wanafaa kufanya kazi, lakini yao ndo wamelala. Tumefanya budget na tukapitisha, kazi hili ni kupitisha tu budget na kuja kusema mmefanya, lakini mimi leo na hii nataka kuambia utuoma, na hata nimemwambia wale watu wameweka kwa budget anakuja kufanya vitu zake, kwani yeye anajua venye Marachi Central ama Kingandole inakaa? Naweka basari 3 million mwingine anaenda kuniwekea 1.5 million, kitu yake ni mzuri. Lakini sasa hivi ndio nimeongea hivi, kila ward ninatumai kandarasi zishapeanwa. Kila kimebaki ni contractor akuja kwa ground, na kila mtu atakuwa na utendakazi kwa zile mpangilio yenye waliweka. Kama kwako uliweka barabara, kandarasi ya barabara iko tayari. Kama wewe uliweka kusupply ng'ombe, hiyo iko tayari. So tukue na subira, sisi wa barabara tunangojea, kwa maana kwa imekuwa mingi sana. Mwaka ujao assembly haitakuwa kama assembly ilikuwa huko nyumba. Utakuwa kama ufanye kazi, tutakutoa. Utakupatia wakati uharibie gamba na kazi ama uharibie watu wa Busia kazi. Wewe ukishindwa kufanya kazi yako, ukisikia umeletwa kwa assembly, wewe jua mambo yako imeenda hapo. Watu ni wengi hapa Marachi Central, hapa pale tuko Bumtiru, wananchi ni wengi. Baadhi ya